Brown, Nino. She insists she got more class, we know. Swimming in the money, come and find me, Nemo. If I was at the club, you know I ball. Chemo, drop the mixtape, that shit sounded like an album. Who'd have thought a countrywide tour be the outcome? Labels want my name beside an X like Malcolm. Hivi wewe umeniona mimi ndio houseboy wa kufungulia milango kila siku alfajiri? Sio nitaka nani anifungulie kama sio wewe. Wewe mimi houseboy wa kufungulia milango. Au umeshakuwa ni mbu sasa usiku silali na kaza kuingia chumba hiki kungoja tu dolari na nyonya damu sio? Wewe mzee umeshazeeka. Ndio kinachokusumbua. Ah, ushakuwa kibri eh? Shalifungulia milango na kupiga tu kelele niache ndio. Asa kuja kunitokea. Mtuisho kwa kibri, sijui nifukuze hapa, sijui niondoke mimi. Kheri mwanangu kuliko kuwa na kizaza hiki. Hii tabu sasa hii. Mtoto kokoto. Sipate usingizi bwana. Mutra, kwanza nipe heshima yangu. Yaani ujana wako, utoto, paka sasa hivi unazeeka, bado unapewa tu shikamoo. Wewe unataka mimi kupe heshima gani sasa? Unaanza uchoo huko ndani. Maana mikate yote umekula, chai upo umemaliza. Sasa mimi nitakunywa nini? Ushakuwa bubu nijibu kitu. Mutra. Haiba mbavu kaambia mbavu zako huko nje, sio kwangu mimi hapa. Kwa hiyo usiona na mimi na maziwa. Nikupikie chai dume mwanangu. Wewe sio kidume hapa ndani. Wote sio wanaume. Na akili timamu, miguu nayo na mikono ya kazi nayo. Kapike chai ndani. Umbavu wewe. Mwe mkubwa. Ah, jamani, uzazi gani nino dunia hii jamani? Mambo hapo kimjini maili. Huko huko na jamaa yuko huko kukala huko. Yana hapo kama ndio. Wewe si mzee kiburi. Basi wewe mzee kiburi utakula uzee wako. Mimi kijana nitakula ujana wangu. Mutra. Mutra. Kisha ni wana jake. Ana na nini hapa huko ndio mwanzo wa kwanza kuuza hapa. Mapazia, mara feni, mara TV. Nitakula nini? Kamalize. Mkate yangu jikoni.
Eh, shida yako mama? Namhitaji Mutra. Mutra mama hayupo. Hayupo? Eh, hayupo ndio. Mbona mwongea naye singa mrefu anambia kwa nyumbani? Eh, mama. Ukiona mwanaume ameanza kukudanganya kiasi hicho, ujue hakutaki kakuchoka. Sema hivyo babu, naumiza moyo wangu. Sio naumiza moyo wako, kwa nini mimi nikudanganye mtu mzima? Wewe humjui Mutra. Mutra mimi ni mjukuu wangu, ana wanawake mpaka wengine wabebeki. Hapa kila siku naamua ugomvi hapa, wanakatana masikio kwa meno hapa. Sasa kama wewe utakuwa tayari kuondoa masikio na pua hiyo, subiri. Sio sasa kuningia wanawake hapa. Na msubiri hapa hapa paka, yani hapa leo patachimbika. Patachimbika hapa. Na times hizi hapa pachimbiki mama. Nda zako. Ah ah. Hayo nakataa mimi. Machozi hapa sitaki. Hapa kimya kimya. Tunasubiri mtu rai. Sasa kama utoki mama, mimi nitakuchukua upeleke ndani. Maana hapa pabaya watu umezana, pigana sana hapa. Nikuchukua upeleke chumbani kwangu ukapumzike, msubiri Mutra. Hapo ni maandazi. Sasa. Unachomoa? Haachomoa kwa hapo, mimi naangalia TV hapa, wewe msubiri Mutra. Kumbe na mjukuu wako ni kitu kimoja. Ah! So niambia tuendelee tukafanyaje? Wewe unatukana mimi? Kutukana nakwambia. Nataka nikuhifadhi ukapumzike sehemu kwa heshima chumbani kwangu upumzike. Ukanipumzisha wapi chumbani kwako? Eh? Eh. Mwana ajaye kunipeleka chumbani kwako. Wewe uje unipeke kwako. Na ngo mzee apenda sana kufuatilia yani. Sana. Ila dawa yake ndogo. Ah, mimi nishazoea nyenye maisha yenu mnaishi kama hadithi za kwenye vitabu. Useme hivyo. Wewe unajua alichokifanya. Katika kuniharibia sasa hivi kwa Lisa. Na yule mwanamke sio kafuata nini pale nyumbani. Afu yule dem bwana kinganganizi sana. Bado upo naye tu mpaka leo? Sasa unadhani mimi nitafanyaje? Ila kasheshe kaikuta kwa yule mzee. Kafuata nini pale? Upendo. Ah. Sikia, mimi wacha niende ili mambo yasijaharibika zaidi. Sasa unaniachaje tena? Nakupigia simu. Oh, Mutra. Unazingua wewe? Lisa, mimi soma naye. Huna lolote, babu yako kaniambia kila kitu, mshenzi wewe. Babu kaniambia kila kitu. Lisa, unanikosea heshima, unajua unaita mimi malaya. Mimi soma malaya. Nisikuzalau wewe una nini? Una nini? Wewe upo kwangu unasema nina nini? Kwako hapa. Malaya wewe mkubwa, una hata haya muone. Leo tunajitosha sharobao sharobao malaya tu ndio kukalia hapa. Lisa, usinipande kichwani. Hebu toka kwa. Unatembea mimi kwa Lisa. Nakwambia. Babu, kama umechoka kuishi mjini naomba uondoke. Kwa taarifa yako mimi hapa mjini siondoki, ndio nimefika. Kwako. Wewe kwako. Wewe kwako hapa. Kuuliza wewe. Ngoe kunikuwe. Wewe kwako. Wewe kwako hapa. Wewe kwako. Wewe kwako hapa. Ndio kwangu. Kwa taarifa yako sasa. Mama yako alikuwa mweusi kama mimi hivi. Baba yako tu ndo alikuwa Mwarabu. Ukazaliwa wewe. Tafu kwenye ule umekaa miezi 12 kama kaa guest kwa mwanangu. Leoweza kuletea wana jeuri. Hapa kwa taarifa yako tuna haki sawa. Haki sawa kwa nani? Haki sawa mimi naipanga haki. Mimi ndio nakugawia haki yako. Kila kitu nakipanga mimi, nakulisha, kila kitu ninachotumia huko natumia nguvu yangu mimi. Nyumba hii nimeachia urithi na wazee wangu ambao wangu nione ita mtoto wako. Tena mmoja, mimi wangu hao wote wawili. Mwanao na baba yangu mimi katoka familia nyingine. Hii inanihusu sana mimi kuliko. Kwa hiyo nyumba ni ya kwangu mimi, huwezi kuniingia. Naweza kufanya chochote hata kukufukuza vile vile. Sasa kumbe hivi, mimi na haki sawa hapa, naweza nikajisaidia mimi nikitaka. Varanda. Mhm. Kina kakojewa chonga kwenye lile jiko na chumbani kwako pia kajisaidia haja kubwa. Sasa thubutu siku uje ndani. Tena kama hujafanya hivyo vitu nitakuonyesha wewe mzee. Unanipanda sana kichwani. Sasa ole wako, hilo ni onyo. Nikikusikia tena. Alafu anakuwa na jeuri sana wewe. Lakini nakwambia hivi. Mimi nitakunyosha kama mshipi wa kuvulia samaki baharini. Kubavu. Bibi Sara. Nimefukuzwa nyumbani na mimba yako. Mimba yangu? Mpumbavu nini? Usha kuna nani anapelekwa mimba kubwa kama hii? Sio mimba yangu mimi. Sikutaka kukwambia ukweli kwa sababu uliniacha. Lakini kwa sababu nimefukuzwa nyumbani, nimebidi nije hapa. Utakuwa umekosea tu.
Mimba sio kwangu. Na wanaume tupo wengi, unaniletea mimi vipi wewe? Sema nitaenda wapi na hii mimba? Hapa naniza mimi utaenda wapi? Ujiona sehemu zote za kwenda kwa wanaume. Ukaona hapa ndio sehemu ya kukaa, yani kuja kuweka mimba yako mundani. Nenda hospitali kakae mpaka siku kuja kujifungua. Vipi tena? Usilie, usilie nyamaza, babu sija kukusikia. Naomba undoke tena kabla babu yangu hajajua hili swala. Nikirudi hapa nisikukute. Nisikukute huko. Chukua vitu vyako ondoka na hilo tumbo lako kalipasulie mbele. Sio kwangu. Sasa binti sijui tukusaidieje. Maana kimimba ndio hiyo. Lakini sasa tujui hapo kama mtoto huyu ni wetu au sio wetu. Mama, haijalishi hata kama ulipita nyumba 500. Wajua nyinyi wasichana siku hizi wajanja sana. Mnatafuta sehemu ile ambayo ina pesa pesa ulwa ndio mnapondokea. Nini? Nasema hivi. Hapa mimi ninazungumza hivi. Ondoa hizo ngwara zako, toka nje. Ukishajifungua sasa, mtoto akifanana ukoo huu njoo utapokea. Hivi hivi mama Abadan. Mama ondoka ndo zako. Utaenda wapi? Hapa kliniki hapa? Babu. Anauliza hapa Oshelodi. Toka. Nina nini? Sio. Sara, mimi najua wapi nilipokosea. Wewe utabaki hapa. Ah, mimi ndiye mwenye mamlaka ya nyumba na mimi na maamuzi yoyote ya kuamua ndani ya nyumba. Sara atabaki hapa na wewe ukiamua utaondoka. Sara, chukua mzigo wa kitanda. Ha! Unaniadhiri wewe mimi? Mnaniumbua? Mkuu ananiumbua mimi? Maskini mwanangu alizani kazaa mtoto kumbe kazaa kokoto. Mimi natoa maamuzi babu yako. Niliomzaa mama yako. Wewe unaniumbua wewe? Maskini mwanangu ikwepa sije kwepo yake. Ya Mungu. Yanumbua mtoto. Ha. Ya Mungu. Kaniumbua kweli mtoto wa haram kweli. Go.
Oya Bosco, tuondoke. Sorry. You again. Unataka nini? Sorry kwa kusumbua. Kulikuwa na kitu nataka kukueleza. Kama utanipa nafasi. Listen. Unajua kwamba mimi bajaji wangu nimemuita kutoka mbali, alafu akiendelea kunisubiri anazidi kunichaji hela nyingi. So sema shida yako ni nini niondoke. Sijali juu ya hilo kuhusu bajaji, mimi niko tayari kudeal nalo. Alafu nitakupeleka popote endapo kwa sababu nimekuja na gari yangu hapa. Eti. Na mbeshi ngapi? Shilingi 10,000. Pamoja na kumsubiri sio? Listen. Kwa hiyo unauliza shilingi ngapi alafu unamaanisha nini? Yes. Usijali, usijali. Asante. Bosco, bale. Asante. Nafurahi pia kufahamu mdogo wangu. No, siniti mdogo wangu. Niti Mutra. Okay. Ciao. Poa, basi nakuomba ukapigia simu. Okay. Ni nani alokuambia uje kunifungulia mimi mlango? Hii kazi ni ya mzee, babu yangu mimi kunifungulia mlango lakini sio wewe. Mimi nilikuwa naangalia TV afu nimeona muda umeenda. Nikaona bwana nisubiri. Nisubiri? Nisubiri kama nani? Wewe mzee wako uje kunifungulia mlango mimi? Unajua kama hii kazi ni ya mzee, babu yangu ndo ana kazi ya kufungulia mlango. Wewe kazi yako kunifungulia mlango? Kazi yako ni kula tu usubiri siku ujifungue, nijue mtoto kama wangu au sio wangu. Unanielewa? Kila mtu ana chumba chake, unatakiwa ukae kwenye chumba chako saa hizi. Usiku maana unakaa hapa kama mwanga tu. Salimia tu. Nakutakia asubuhi njema. Asante. Okay. Ndoto za kichaa. Hivi. Unajua hana akili nzuri. Mimi hata niweze yapi na ugubegube huu. Ushauri yake si anataka mwenyewe. Naonekana kwanza mshamba yani amekufa ameuza yani he ghafla. Sasa ndio mlete haraka kabla akili haijabadilika. Mimi wa nini?
labda baba yake. Nimzoee nimpate baba yake. Kwa sababu unaonyesha kwa mambo safi hatari. Nataka baba yake. Fanya kuunganisha na baba yake bado anuka maziwa. Sasa kukaa naye karibu ndio kwa kumpata baba yake. Yeye anijui atafai. Hata amini macho yake atakachofanya. Ai. Sasa mapenzi mimi I love za nini? Hapo sasa takaela. Sama mambo gani bwana babu wa kujazana tu mundani, yani kila mtu anakuja kutaka kushimu. Yule ni ndugu yako, sasa fanya nini? Fanya nini sasa, fanya nini kwani ajue pa kufikia sehemu nyingine mpaka akaja kufikia hapa? Yani kila mtu anatakuja kukaa mundani, yani mimi nitapumulia wapi sasa? Ah. Lakini haji kukaa hapa siku zote, yeye kaja hapa kufuatilia mafao yake. Akishafanikiwa tu kule serikalini mwenyewe anaondoka zake. Babu, mafao ya serikali yanatoka sasa hivi, anaweza kuchukua hata mwaka mzima yake endelea kufuatilia mafao yale yale. Sasa mimi nishachoka bwana kukaa humu ndani, sipumui vizuri yani. Nikizunguka huku na kukuta wewe. Umwenyewe kwanza mzigo tu humu ndani. Sasa unanivunjia heshima, si ndio? Mimi mzigo mimi. Toto linaruwa mbaya ile kama Ebola. Mbavu ndio maana mnanipi shingo mimi kwenye baba. Wewe mjua wote umekuwa tembo usienee humu ndani, wewe tembo wewe. Mwana mkubwa mbavu wewe. Sasa kwa taarifa yako, mimi pia siondoki hapa, nani narudi kijijini hapa. Nitafia hapa pa mjini na mtanzika chumbani kwangu humo, msitoke huko ndani. Jumba lote ile nataka ukae peke yako huko. Piga. Hello baby. Ah. Hayupo. Na. Nimefurahi sana leo kumaliza siku yetu pamoja. Kushia kitanda kimoja. Na kumaliza siku yetu tukiwa pamoja. I'm happy. Usijali. Unajua nini na? Mimi ni yatima. Sina baba, sina mama. Kuna vitu na vimisi kutoka kwao. Na siku ya kwanza nilipokuona, nikupenda sana. Nasikutamani upotee katika macho yangu. Naamini vile vitu ambavyo navimisi toka kwa wazazi wangu nitavipata kutoka kwako. Naamini hiyo. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Sijali mu. Nimekuelewa. Nitakuwa pamoja na wewe. Maisha yangu. Asante. Nakupenda sana.
sikia. Unajua siamini macho yangu kama sasa hivi tuko pamoja. Inawezekana ulikuwa unaota. Come on. Yaani sitaki hiyo ndoto itokee kabisa. Nakupenda. Kuna zaidi. Sijali kabisa. Wewe habari ya Mutra, kalala wapi sio kazi yako. Kalala kwenye mtungi, kalala kwenye pipa, sijui kalala kwenye tenga hayakuhusu. Lakini baba, ni haki yangu nijue kwa sababu mimi nampenda. Hata kama wampenda mama, wewe unajua kazi yako hapa. Kazi yako hapa wewe ni house girl. Unapika na kupakua. Pika marosti hapa sisi tunakula. Hii ndio kazi yako. Hayo mengine sio kazi yako kujua huyu kaenda wapi, huyu yuko wapi, huyu kalala wapi. Sio kazi yako mama. Nikusamehe, halafu mtu ndio sio usitaki mimi huo wakupa mgongo. Sasa mwana paongea na nyani, si ndio? Jamani baba, si nimekuelewa. Mimi habari za kuitwa babu sipendi. Niite baba. Kuna baba haipendezi basi niite baby, si ndio? Aya, nimekuelewa, napika. Nimekuelewa. Chukua mkate, paka. Kwanza unakausha, ukishakausha tayari unapaka nini? Mayai hiyo. Ukipaka mayai hiyo tayari, unaweka na siagi na jamu. Na unanikia mimi nakula. Mimi kila nitakaposhiba vizuri na mtoto anapata rutuba ndani kwa sababu hiyo ni kitu kuu, si mjuku. Unaelewa mama eh? Mapenzi umbesi mchezo. Penda? Puka pia kilele mtoto kama nakupenda. Nilisha sema, hakuna kutoa pesa bila mimi kunijulisha. Lakini bosi, ulisema kuwa nani mzee wako akija tuwe tunampa tu pesa. Unajua kwamba ni mzembe? Wewe ni mzembe hakuna. Swala lolote linalohusiana na pesa yangu na mali yangu mimi sitaki utani. Unanielewa? Taarifa yoyote ya mzee mimi ndo natakiwa niwapigie simu niwaambie kwamba mzee anakuja, mpeni kiasi kadha. Unanielewa? Sasa imekuwaje unatoa pesa bila mimi kunijulisha? Samani boss. Amechukua shilingi ngapi? Kachukua 700 tu. Babu, tusizoeane. Tusizoeane, sipendi ulichokifanya. Unanisikia? Sijapenda hata kidogo. Ni nani anakuambia utoe miguu yako hapa kwenda kule kuchukua pesa? Ni nani nakuuliza? Halafu habari za kunitishatisha mimi sizipendi. Wewe nisikwambie kama nani wewe kama nani? Pesa unazivuruga vuruga, unazichafua chafua. Wadhani mimi sipendi pesa mimi? Mimi napenda pesa. Babu, zile pesa huna mamlaka nazo. Ni za babangu mimi. Mimi ndo na haki ya kuchukua na kutumia chochote ninachotaka kukifanya katika mali za marehemu baba yangu na si wewe. Sasa usitoko wapi? Mtoto na baba. Mama yako wewe, mimi ndo baba yake. Wewe utabakia mtoto tu bwana. Zee, usiniambie ujinga huo. Usiniambie ujinga huo kabisa. Sitaki kusikia katika masikio yangu mimi. Na unanielewa? Thubutu. Unasema thubutu kwa mali ya babangu? Mali zangu mimi sasa? Nakwambia hivi kwa taarifa yako,
mwaka huu hapa tutafundishana adabu, mshenzi mkubwa wewe. Wewe unifundisha adabu mimi? Ndio tutakufundisha adabu wewe. Tutaona makali yako wapi? Ah? Eh, tutaona makali yako wapi? Wajabati, wajabati kama rambo wajabati. Hali kijani anyungwe. Subutu. Kolo yako utabakia mfupi kama wewe mwenyewe, kwa sababu kwa utafanya nini baba? Mimi shafikwa sana. Ulisa dasa mimi shafikwa sana mpaka kazimia afu kama mwenyewe. Zako. Katoto kama nimeanza kukaelewa hivi. Wewe usiniambie. Alafu kamekufa, kameoza, kananuka bado kutukwa jelalani. Wacha. Fikicho nicho kigundua, anaishi tu na babu yake. Kacho urithi na wazazi wake, yani mali zake zote. Mbona wewe mtamu shoga yangu? Kuna niuliza. Yani yule anijui, nitamfungulia kurasa yani zambi zangu zote kuanzia A mpaka inapofikia. Tumia nafasi yako vizuri. Ukizubamu na si wako upo. Nizubalia wapi? Shauri yako mjini hapa. Aliniona mimi demo wa kuzuga. Atabaki na jinsi yake. Ndio mkuta nayo. Alikuwa ananiona mimi demo wa kuzuga. Nafaisha. Wacha. Hakuna mtu. Mwanangu. Usilekwambia kama mimi ni kidume. Mimi kidume. Usiniambie mtoto kakubali kuwa wako. Kabisa. Sio kukubali tu. Ni kila kitu nishamaliza. Mbona mapema sana? Ni juzi tu hapa mmejuana rafiki yangu. Juzi tu hapa mmekutana hapa. Mkuwa serious bana. Sitaki kudanganyana ujue. Nimemaliza kila kitu. So juzi. Yaani mimi nishamaliza kila kitu. Ila kinachomata zaidi. Nampenda sana yule naye. Ah. Baba naona uko moto. Ushafikia huko saa hizi yani kwamba kwa kupenda. Sijawahi kusikia kusema umependa. Ila leo nimesikia kusema umependa. Sasa kufikia mimi sasa hivi tena ukicheche naweka hivi naacha maneno hayo niongee mimi sio wewe. Yaani mimi ndo naweza sema natulia nafanya nini ila sio wewe. Wewe umeshazoea maana umepita na hey sister leo wewe unaambia tu katulie. Nakwambia natulia na nataka nipange naye maisha. Sababu anaonyesha ana akili sana yule. Mtoto na. Mimi yangu macho bana nakuangalia maki wewe mwenyewe dakika mbili mbele nyuma. Lakini ile kiukweli kabisa. Sara anakupenda. Sara. Sara house girl, kataka house girl nyumbani kule. Sasa hivi anawashawisha vyombo, anatupikia pikia. Mwacha kitoka ataondoka. Ah, haya bana. Mimi sina maneno. Maana wewe tena mzee wa hit and run. Ah, unapiga una Sasa hizo na sijui kama wewe nao utakaa naye. Wengine wote tulisema hivyo hivyo. Pia yeah, mwanangu. Tuache utani. Ya Sara ananipenda sana. Sara naelewa kwamba anapenda. Nalijua hilo. Sasa mimi mwenyewe ndio inabidi nikwambie na ukae ufikirie. Sijui mwenyewe utajua utafanyaje lakini kiukweli Sara anapenda. Na nahisi hata ile mimba aliamua kukutegea makusudi ili kuonyesha upendo wake kwako. Umeona hiyo? Hata mimi nilijua ndio maana namfanyia kusudi yani. Yaani nampeleka peleka kichizi. Ona tu. Wewe unazingua. Namzingua sana. Ila mwanangu, sasa hivi sio Sara. Sasa hivi zungumzia na. Wewe kiluka njia. Mara Sara, mara na. Leo mara na. Kesho utasema nu. Na. Marhaba mama. Babu. Mwanamke mwingine wewe. Wewe mzee nani kakuita?
Jamani, simekuja kumsalimia mgeni. Halafu babu, wewe wanawake wazuri kama hawa, unawatoa wapi mtoto? Mtoto kama kateremshwa mtoto zuri. Ah! Sio mchezo mtoto. Mama yangu. Ah! Hmm. Kimbabu angalia utakufa wewe. Tuja kwa mamani. Babu twende. Mama. Hala kwa huko. Jamani. Jo. Maliza raha. Babu twende. Babu, sitokubali kuona unaharibikiwa mjukuu wangu. Unatembea na wanawake watu wazima kabisa sawa sawa kabisa. Na bado mdogo. Hah? Alafu sitoshi sasa. Wasichana wa mjini. Hatari babu. Babu, niacha afisi nisha kutaza mambo kuropoka lopoka lakini wewe. Unasikii? Acha maisha yangu basi. Babu yana haba babu lakini sio mwanamke kama yule. Mwanamke yenye macho ya kujui para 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 para. Yule hakufai baba. Eh? Alafu mtu atoni kabisa hakufai kabisa yule. Mimi nachukua kitu kimoja. Sara ni mwanamke na ni mjamzito ni mume ndani mwetu. Halafu wewe unachukua mwanamke mwingine unamleta huko ndani. Halafu mzuri. Wewe kweli mnene. Haisi? Babu nimeshakukataza masuala kumtetea Sara. Sitaki. Nitataka Sara tangu lini? Unalibie. Mbona unanisikia? Niache bana, nenda kapumzike, ingia ndani. Nikalale, ingia ndani. Baba. Mimi sina tabia hizo. Sikia mimi. Ina maana wewe ungekuwa na akili angeza kuongea kitu kati. Hapana. Utakuwa unaleta wanawake wengi wa kila aina mundani na maana babu yako pia itakuwa kakuchoka. Hapana, yule mzee tu ana maneno mengi. Mambo gani haya? Hapana, hapana. Sio. Ila nitakufurahisha. No, nisikie. Sasa. Na mpenzi wangu. Na bibi. Naomba unielewe. Hivi unajua mimi sio mtoto mdogo eh? Hivi yule mwanamke na limimba lake likubwa vile anapita eti ananinyali mimi. Mimi ni mke mwenzie? Hapana mpenzi wangu. Nipe angalau hata dakika moja nipate kujitetea. Unanisikia? Please. Nielewe kitu. Naomba unielewe kitu. Unanisikia? Ilikuwa ni mfanyakazi tu pale nyumbani. Hakuna kingine chochote kinachoendelea. Na yuko pale kwa muda mrefu tangu wazazi wangu wakiwa hai. Unanisikia? Alipendwa sana na mama. Sijui nani kamdanganya akapata mimba. Sikuwa na jinsi ya kumfukuza, nikaona bora tu nimsaidie. Unanisikia wewe? Kwa kumsaidia kwako ndo ananyali wifi zake. Kwani umwambia aheshimu wifi zake? Pana, ile hali ya mimba tu. Yaani hata sisi anatufanyia hivyo kama alivyokufanyia wewe. Anaweza akaamka asubuhi. Yaani anakununia tu for no reason kabisa. Mambo mzoe. Hey. Afu utakuwa na tabia za kimalaya na ndio maana mambo haya yanatokea, mambo kama hayo. Nisikilize nikwambie. Unajua mimi si mjinga hata kidogo. Alafu nina hasira na nina wivu utakuja kunichukia. Baby, hata mimi nina wivu. Na wivu juu yako kwa sababu nakupenda. Nitaka nijue kama unanipenda. Kama hilo sio la kujisumbua mpenzi. Nakupenda sana wewe kuliko hata ninavyojipenda mimi. Kaone. Unajua kujitetea. Sasa, kilichokufanya mzao mgeni wangu ni kitu gani? Kipi kilichokufanya mzao mgeni wangu? Mgeni. Kutenda? Hivi wewe, unajua mimi na moyo wa chuma? Au unadhani kuwa siumii? Unatambua jinsi gani nakupenda? Unanichanganya. Maswala kunipenda sitaki. Nimekwambia sitaki sikupendi. Unanikosea. Tena sana. Kukosea kama nani? Kama nani kukosea? Kumbavu mmoja nikukosea mimi wewe?
Afu unaninganganyia ngangania. Afu unanikile unaninganganyia ngangania. Bisi butaki. Kwa nimi pumzi, eh? Usama bila mimi uwezi kuishi. Sikiliza. Naona umechoka kuishi na nani. Kusanya kilicho chako, ondoka. Kusanya kilicho chako, ondoka! Kusea, yu umekusea. Nasema umekusea! Mbavu mkubwa. Unakula bule, unalala bule, bando tu msumbufu. Tena nisikia kwa kuli lako, unaifunua tena katika maswali. Lakini bado nakupenda. Shoga yangu, yule mtoto nimempa shikamoo. Usiniambie. Yani nimeenda nyumbani kwake ni bala. Wacha we. Yani sasa hivi mdogo mdogo naanza kutuma zile invoice zangu. Yani naanza kupiga mabomu faster kabla mambo hayajachuja. Sababu mtoto mwenzangu ananipenda. Na ninapokujua wewe shoga yangu wewe, au ndio ushampenda na wewe? Mimi sijawahi kupenda. Sijui kupenda, sitopenda. Kwanza kale katoto mimi nakapeleka wapi? Bibi niache neheme, anipe tu hela. Mambo mengine yaendelee, lakini napenda sana. Tena wewe mimi mtungi wa gesi bibi na usu. Shoga yangu. Tupige hela. Vibomu kwa kwenda mbele. Yeah. Mtoto mtamza. Bibi unachuna huko lakini mtoto unakuwa unamwangalia mtoto yani anatia ladha. Kwa hiyo alimanganjo yanazidi basi mchuno unaendelea. Shoga yangu lakini rangi ile inalipa. Rangi ya pesa ile mama. Oh oh. Utakuwa unaniuliza. Bwana Mutra amekuwa jeuri na kibri yu. Mtoto yule anaweza kusema kwamba yule asifiki hapa. Yaani wewe usikanyage hapa na msikae hapa. Sikiliza mzee mzangu, yule mtoto mdogo, huyo huyo mjomba yule. Ni mtoto mdogo tu yule. Oboya sikusumbue kichwa wala kitu chochote. Mimi nimefika hapa. Sawa bwana? Tutamuona. Gambi kimbele ataniambia mwenyewe kwamba mimi hapa basi sikutaki sijui atatuone kama tuseme. Mimi sema hivi. Afadhali umekuja kaka. Kaa hapa upate kumtia adabu. Tutoa na adabu sana. Mimi nakwambia hivi yule ndio nishafika mimi kiboko yake. Yeye sijafanya uli. Hizo fedha anazo kudhalilisha wewe. Mama yake na baba yake wanaziunda mimi na wewe sio soma shahidi. Yes. Sasa wewe atunyenyese atunyambaye kwa ile shilingi mbili mbili hizi. Mimi nishafika hapa. Umesikia bwana? Kani nimefika na mwenendo huo na anajinasi wewe kwamba mimi sijui nini. Wewe ngoja rudi. Kwani unarudi sangapi? Hapo ndo penyewe hapo bisa hizi. Sio butu hapa katika kama boy wako kuna mlango. Sasa rudi hapa na kichae. Wewe ngoja rudi. Atakiona cha moto kwangu mimi. Mimi usimofii wala sijali kwenye kwa ana fedha na nini mimi kwangu mimi gasi ya tu hii. Sasa najua nyumba itawaka moto sasa hivi. Sasa mimi nilikuwa nataka ukae hapa mpaka wewe mzee mpaka mimi na wewe huna mpaka na ulimi tu ndani. Tumuone wadati wake. Sasa mimi hii kuja kwangu mimi huku nimekuja niliamua nikae siku hizi mbili. Lakini kwa kauli hiyo leo kuombe wewe hiyo. Sasa nakaa mwaka mzima. Wacha wewe. Tuone tuje tukafanye. Sasa hapo mnakuambia karibu sana. Tena ukae hapa mpaka meno atoke. Wewe mzee kabisa usiondoke hapa umfundishe adabu. Ana adabu mtoto. Kaa hapa kaka. Wewe binti. Ujambo? Sijambo, shikamoo. Wewe nani? Naitwa Sara. Sijakuuliza jina. Wewe nani katika hii nyumba? Rafiki wa Muta. Na hii nyumba ina? Ya Muta. Huyu mtoto ameshaharibika. Amefikia hatua kuwajaza watoto watu mimba. Na kuwajaza ndani humu anajifanyia kama mdada kama igala. Huyu mtoto atalitambua. Toka sikii. Thank you.
Vipi? Ah, hakulali tu ndani. Kuna kunguni? Afadhali ungekuwa na kunguni mara 50. Ila sijamuona mwanangu. Bwana unishaua bwana wewe. Mimi nikwambia hivi, huyu hapa ni kurudi kwake hapa ni asubuhi au alfajiri ama analala huko huko alokwenda. Wewe chumba bure, wewe kalale, chapa chumba kalale. Kwani mzee wangu huyu mtoto hii tabia ameanza lini hasa? Hii tabia siku nyingi huyu. Huyu ana siku nyingi sana, wala wewe mwezi kumrekebisha huyu. Uwezi kabisa, kisha kwa sugu. Nisikilize mzee wangu. Huyu mtoto umemwalibu wewe. Huyu mwana umemwalibu wewe. Mimi ndio kiboko yake mimi. Sasa huyu akija kama atangia, akija tu wewe ni nifanye maarifa. Kisha kuja huyo uone shughuli yake nitakwepa. Nakwambia hivi. Eh. Yule kisha kwa sugu mwezi. Na kija hapa akiingia wewe, utakuwa kimya kama mtu wa maji barafu. Nakwambia kweli. Niwe kimya mimi? Ndio. Hivyo wewe mzee unanifahamu mimi kwa yule mtoto au unaona hivi? Nakwambia hivi. Eh. Utanukisha midomo bora sasa usiku mwingi huu. Unukama midomo. Afu unarushia mate kwenye pia mswaki. Kalale. Wewe mpiga mswaki. Kale chumbani kwako mimi ndio chumbani. Ah, nenda lakini nakwambia akisogea tu. Wewe tu akisha kama utamfungulia njoo nikongee na mimi. Nataka nione naye tujue moja. Mimi ndio sifungui, nitafungua wewe nikuone. Sasa mimi najua na mama anakuja saa ngapi ndio atakwanza mzee. Ah. Njomba. Wapi unatoka sasa hivi? Njombani hata kusalimiana hakuna.